kama na kuattack His Excellency Deputy President na wakianza kusema ya kwamba alikosa heshima. Sisi tunataka kusema ya kwamba Wakenya si wajinga. 2017 after election, mimi nikiwa kijana mdogo nilienda bungeni. Nilienda State House. Mara ya kwanza yangu kukanyaga State House, Mheshimiwa Rais alisimama akashika microphone akatugombanisha kama watoto. The second day yetu kuingia bunge. Bahati mbaya ama mzuri vile Mungu anakuanga halali, election yake ikakuwa nullified. Akaanza kutuita, akaanza kutubembeleza turudi. It has never been easy since 2017 for His Excellency Deputy President na sisi watu ambao tunamsupport. Mimi ambaye nimesimama hapa, I don't sit in any committee in the National Assembly. Nilitolewa kwa sababu ya picha ya kwanza ya kupigwa na William Ruto. I don't sit. Wengine wanaketi kwa committees. Mimi sina hata moja. Nikakuwa na kesi kama nne. Na marafiki wa Deputy President wote wakafuzwa. Hata huyu mzee alikuwa chairman wa committee moja kule bunge. Walimtoa wakati aliingia UDA juzi. Wakamtoa bila hata kumuuliza swali. Ile maneno ya watu ya kusema ya kwamba His Excellency ali abscond duty. The constitution is very clear. He can only support, he complements the work of His Excellency the President and he does what is given. Unalaumu mtu ambaye hujapea kazi hata siku moja. Ukaenda ukapeana kazi kwa waziri fulani mmoja. Ukaacha Deputy President ambaye alikutafutia kura. Hata Yesu bwana atakulaani bwana.